Nemki TV, mazingira yetu, uhai wetu. Tunashukuru leo tumetembelewa na uongozi wa Nemki taifa ambao wamekuja kujionea ni namna gani tunahifadhi mazingira. Eneo hili lina shughuli mbalimbali za kilimo ikiwemo kilimo cha tumbaku, mazao yakiwa ni sehemu ya mazao ya biashara na mazao ya chakula kama mahindi, maharage, mpunga pamoja na ndizi vile zinalimwa hapa. Tuna vyanzo vya maji. Eneo lote la Mpanda maji yake yanatoka eneo la Katumba. Sehemu moja inaitwa Ikolongo pamoja na Kanoge. Ndio vyanzo vya maji vinavyotoka eneo la Mpanda. Tunawashukuru watu wa taasisi ya TFS ndio inahifadhi misitu kwamba imekuwa ikisimamia vizuri misitu hii na kuhakikisha kwamba maji yanayotumika ni salama na vyanzo haviharibiwi hovyo hovyo. Kutokana na zao la tumbaku tumekuwa na changamoto ya ukataji wa miti kwa sababu ndo nishati inayotumika kukausha zao hilo, kwa hiyo na hili nalo limeathirika kwa kiasi fulani, lakini tunashukuru juhudi mbalimbali za serikali za kuhakikisha kwamba miti haikatwi ovyo ovyo, kwani tumekuwa na masharti kwamba mtu anapokuwa analima tumbaku lazima apande miti, na hii imekuwa ni sera mojawapo ya wakulima wa tumbaku. Lakini vile vile tumekuwa na mazoezi mbalimbali ya kuhakikisha kwamba tunapanda miti maeneo yote ambayo wakazi wanakaa ili kuhakikisha misitu mazingira hayaharibiki. Nemki TV, mazingira yetu, uhai wetu.